spot. Give them to us spot. Amen. The presence of God. And this congregation. Take you. Brian. Father, let the blood of Jesus Christ do wonders in our lives. In the name of Jesus Christ, give us victory over every vice, over every debauchery, over every immorality. Si mwaka moja, na si miaka tano, na si miaka kumi, na si miaka ishirini. Amefanya kazi nyingine, hata mimi nashangaa. Na ninge... The presence of God. And in this company. Let it be. My plea for faithfulness to you. My plea for faithfulness. Mwangalie. To be a reminder. To be a reminder. Of the vows I bear. Amen. Wanaenda, wanaongea na wazazi, wazazi wakimaliza, tunawasaidia kupata hizo cheti katika Attorney General, tunawasaidia wanaendelea kufanya hiyo mikakati ya kupatiwa na ruhusa, gazetment na nini. Ile tu tunawaambia wafanye, ni kununulia bibi pete na nguo. Hii mambo ingine ya ghafla hii na chakula na nini tunawafanyia. Ingekuwa na budget ambayo inaweza kusaidia, ndio maofisa wetu wote wawe wamefanya harusi
na wawe wamepatia kina mama hiyo furaha ya kuwa wamefanya harusi. Na kama hii si harusi ambayo inachukua pesa mingi, kwa sababu ukifikiria mabina bana harusi 89 of them wakikaa kikao kimoja, wazazi wakija na marafiki, haichukua haigharimu pesa mingi. Kwa hivyo nafikiria wakiweka hizo budget itakuwa sawa. As I said, I have somebody from the director for personnel, we keep records and madam, we are tired of having to admit affidavits in the files of these officers. So I want to thank you at least for helping me to get rid of affidavits. And being encouraged to work, to be joined in the holy matrimony, this will tend to grow up, because an officer who is committed to another, We know that if he or she puts the work that he or she is doing in jeopardy, then the family is in jeopardy. Kuna hizo recommendation ya kwamba ni vizuri nyumba za maafisa wa polisi ziweze kuwa ni kubwa, ili polisi akipewa transfer anaenda na familia, na tunaamini ya kwamba hayo mambo serikali itakuja kurekebisha na itakuwa possible. Afisa akipewa transfer, yeye na nyumba yake yote wanaenda pamoja, ili kazi isiwe ndio sababu ya kuvunjika kwa familia, lakini pamoja na kazi familia ziendelee kuwa na msingi bora. Na kuenhance family values within the Lismi forces na katika society zetu. So it's a very good plan and we pray that tuendelee hivyo hivyo, ili tukaweze kuona maafisa wetu wote wamefunga harusi, ndoa zao zimesimama na familia zao zimesimama pia. Reverend Dr. Peter Wambugu, nashukuru. But through this, now the focus is there, our locations will be there for it, because it wasn't there before. But as he has opened the door, so we are praying and trusting that the allocations will be there, at least for us to have this procedure of, you know, formalizing our officers' marriages to continue each and every year. The Bishop Dr. William Sifuna, Welfare Officer, Kenya Police Service. Hivyo hivyo ndio hata wale watafanya waendelee kufanya. Tunashukuru sana serikali, maana hii ndio ya majabu sana. Maana vile tumefanya, hata it is wonderful. Hatukuwa tunatarajia hivyo. Yes. Kwa majina yangu naitwa Askari Edward Simi Chepkati, ASP. Tunashukuru kwa sponsor kwa upendo wake, kwa kusaidia sisi tuweze kupata hii harusi, na naomba Kenya hii program iendelee. Kwa majina naitwa Helen Simiyu. Enda transfer mahali wakumbuke mabibi, wasiache mabibi zao, wakumbuke mabibi zao, wapatie mahali pazuri, wakae vizuri na familia yao. Kwa mwanaume anakuwa anaishi mahali pengine na familia inaishi sehemu nyingine, labda kwa sababu ya uhaba wa nyumba zinakuwa ni chache. Sasa wakitengeneza nyumba, wakitujengea nyumba, familia inaweza kaa kwa pamoja vizuri.